Unaninyang'anya vitu zangu. Sinakuonesha kezorahisi ama ndio kezorahisi, ndio kezorahisi sasa hivi nakuonesha. Inaenda kazi ni hii waiting ni yangu. Bali hakuna kazi ya ngiri 10. Ni wewe jamaa acha kudanganya. Nitakupiga mkiona wewe, sawa? Hakuna kazi ya ngiri 10 hii Kenya. Sawa? Umesikizana? Iko. Unanini nini sasa? Ana vitu zangu. Kabla na babako kaenda kumtorokea huko sasa unaona mabudu kuna Nairobi. Amo ndo kali kuonesha biashara. Naweza kuonesha biashara, siwezi kuacha hivyo ni mlio wangu. Kufunze biashara ama utaki. Mimi nimekuja huku kazi. Sasa hizo siku ni nyingi sana amepotea, lakini wacha sasa tuoge. Wacha sasa tupage. Tupage tu vizuri penye tutapata huyo mtoto. Huyo mtoto ni wetu na wewe, sindio? Sindio. Sasa mimi nataka utaenda kwa chief uripoti. Nishakwambia chief tulikosana. Mimi siwezi enda huko. Tulikosana, nienda huko nikaongea vibaya. Wewe enda umwambie jana yetu bogo alipotea na atumuoni. Sasa ni siku ya ngapi? Ya 4. Ya 4 ama ni ya 5? Ya 4 inaelekea ya 5. Kesho ni ya 5. Karibu wiki sasa inaenda kuisha. Na si vizuri hapa mimi hiyo uchungu nimeisikia. Kwanza wacha umeniambia ni wapi? Nakuru. Nakuru. Nakuru town. Bana. Na huko ndani kidogo Joro. Huko uko na. Joro. Sasa ni nini imehappen huko? Wacha kulia mtaayo ni mwanaume. Utakuta kazi ukilia, utakula leo ndo pa hiyo 10k. Hapana. Wacha kulia, utakula hedi saa hii. Sawa mzae. Hapana. Buni niambie. Baba. Uko na miaka kidogo hata unachukua na weight. Baba kwa amesema, alikuwa anasema atanivunja mguu. Na mbona haja kuvunja na unako sahi? Nilisema sitagojea. Kaela nijitafutie kama wanaume wengine. Wanaume wengine huko kweli. Unajua mara mingi sasa lazima unafikiria kama mzazi. Sasa utafanya hivi hadi kwa kanisa yenu, si ndio? Si ndio, nitaenda ni report. Hata ni mimi nitaongoza hiyo Sunday. Hiyo Sunday inakuja ni mimi nitaongoza kanisa. So lazima ni reportie watu. Hata kwa chama nikienda on Monday nitawaambia. Ndio utalio kweli kama hujapigwa wewe. Sina huruma hata ufanye nini. Asa, acha basi kulia, acha kulia. Mimi naweza kusaidia, wewe ni mori wangu. Mwaniambia wanakuita bo? Mimi naitwa Joyful Boko. Joyful Boko. Sasa hapa Nairobi, Joyful Boko kazi ni mimi? Ni mingi. Sema kazi ni mingi. Ni mingi. Sema kazi ni mingi. Kazi ni mingi. Fanya hivi. Wewe pika. Hata mimi nitaramuke hapa chini. Hata nimwangalie ile kuna marafiki wake wako hii area pale town hapo chini kuna mahali anaenda kucheza mpira. Hapo pote nitaenda. Lakini hata wewe ukimaliza kupika kia na huku kwa mama nani? Huyu mnadaa na yeye ushirika. Mama Budhi ana huku juu. Jana kumwambia. Umwambia apie mama wenzake na pia kwenda uchiuliza. Ndio. Hata mimi mtoto ni wetu, si ndio? Ni wetu. Wabogo, nisalimie. Ni wabogo. Wewe pika na uniwekee chakula, si ndio? Lazima. Uniwekee si ati kule zote ati mtoto amepotea. Wewe leke. Ni. Sema 9. 9. Si 9. 9. 9. Kazi yangu ni ya kupiga watu 9. Utaweza kupiga watu 9? 9. Utaweza kupiga watu 9? 9 gani? 9. Aje? Unashika mtu unanyonga na kupea pesa. Kwani unafikia pesa Nairobi zinapeana? Mimi nitashikwa. Mimi nitashikwa. Bana wewe ni roho. Tukiona wewe uvishi. Unataka pesa ama utaki? Mimi mama yangu ni pastor na aliniombea. Hata mama yangu ni diko. Zao na kupea tengo. Tumesema vya kwenye ni sonane. Utapata sonane within 2 months. Biashara inashika rakara. Na tukinini, na tukishikwa. Nashikwa na nani? Nashikwa kwani sisi ni corona. Si tuko fiti. Sasa. Na mapolisi wakikunini, tupiga risasi. Sisi na mio siasa na nijua mindi kichwa ngumu. Ati? Kuna watu vichwa ngumu. Kwa siasa na nijua. Sasa kwanza kikuwa na wewe. Najua pia wewe ni kichwa ngumu. Kwa ngumu. Na vichwa ngumu ndio wako na hilo? Na hilo hapi. Wagale. Wagale. Nikuulize. Umenionea bogo? Hai, sijamuona. Ukimuona si niambie tu. Okay, nitakwambia. Nasikia ni wasikia kama uko ready ama unaogopa ogopa hivi. Mimi si ogopi. Sasa. Sasa, ngendora yuta nionyesha.
Acha kustuka oya, hizo vitu tumezoea. Unastuka nini? Ni risasi nasikia. Sio risasi. Unajua risasi ni nini? Yoni big big imeenda mbili kati wa backfire. Ai sidi hapa inakuja. Yao kwa shughuli zao. Hala. Hawa vinyo nakaa. Hawa kwa shughuli zao.